Kwa majina ni Bryant Muhanji na mimi mfanya kazi wa Ocean Salt miaka 12 na hii ndio kazi yangu hii. Hii well imeframiwa na waya. After kuframiwa na waya, tukachukua flip-flops layer mbili. Kuna layer mbili first layer na sasa ndio tukakuja tukapatch hizi za colors juu. Alafu after hapo tukakarve, tukaifinalize sasa na sanding ndio ikafika hapo mali imefika. Hakuna kupaka rangi. Hizi west flip-flops tu ziko na kala zake tu za patipati. Haiwezi chapa. Na hata ikichapa, kaa hii sasa venye nimeitengeneza haiwezi chapa. Hata ikae kwa mahali kuna jua juu nimeka patipati layer mbili. Ni kitu inaweza take like 10 years ama 5 years hapo. Ni among one of our biggest sculptures zenye tu huwa tunafanya. Yeah, but kuna zile kubwa tunafanya. Nilisikia kuna mall huko majuu yenye inafunguliwa, so inafaa ikifunguliwa hii inaenda kuwa kama wasiwa kitokea wanaiona. Mwenye alianzisha alikuwa ni marine biologist, so alikuwa anaona zile samaki hizi kaka zenye ziko kwa bahari zikidampiwa kwa maji kwa bahari huko zinaharibu mazingira ya wale wanyama, so akakamua na idea juu aliona watoto wanatengeneza toys kwa vitu kama hizi patipati. So akaona tunaweza tengeneza hizo recycled flip-flops kwa kitu inaweza tengeneza watu do na bado kusafisha mazingira.